fia vidi ya kijana imepatikana. Jamani nafuzao kibia. Eh? Onesimo yuko fia lazima ipatikane kwa sababu ina nguo nyingi. Anasema lazima ipatikane kwa sababu nguo ndo anavalia nguo nyingi. Wasi kwenye besi sana jamaa kakibia. Yaani nguo zangu karibu zote nzakuja ndo navalia kofia ile. Sasa mimi navaaje leo maana yake? Jinako nani? Jinako nani? Nani jina? Jinako nani wewe? Juma. Juma. Angalia. Onesimo. Sitaki aje hotelini abaki na wewe afuatane naye katika kutoka. Ah, Onesimo. Baki naye bwana mpaka uje na hiyo kofia. Sawa. Ah. Pamoja. Ah, nilisema hii. Nilisema hii bora nipigane kila sehemu ipatikane. Yaani nilisema kila sehemu kwa sababu yule dogo anapenda sana kutembelea kwenye mabendi bendi. Ah. Sasa niliweka Onectin yani bora imalize hela. Kweli. Yule paka nilipata. Kweli. Super sana ndugu yangu. Kweli mmoja wao jana mzuri. Sio kama ya bei nyingi ya kawaida. Mtu anabadilishana tu na mwanzake. Ukuta pale sheli. Ndio akuba kuchukua kasemaje? Mimi nitakambia jamoja nione.